Rais wetu, hawa watu, mimi na waogereshanga, wale wa upinzani. Juzi nikawaambia, wewe, sio mutu, ya mukate ya Burubad. Munisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe, sio waselerak. Wewe ni wa Murusik, na Mukimo, na Gwase, na Doma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Simuliona vile aliwakibiza bio wakati wa maandamano. Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo. Mimi yangu ya mwisho rais wetu. Hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana nyinyi mnaleta hodi na bere. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo. Mnataka mkata nusu. Ebu tuonyesha rais wetu hatutaki mkata nusu.